majina naitwa John Mwaniki kutoka Laikipia North Mogogodo East. Na kwanza ni kumpongeza Ndiiritu Muriithi kwa yale ametufanyia. Tangu 2017 mpaka saa hizi tumeona maneno yake. Haswa kwa vijana sana ametufanyia kazi, tumeona kazi mitaani vijana wetu wamepata kupata ajira. Tukienda side za Wamasai huko, kwa maji ametoa huko Kenya, amewekea kila mtu huko Wamasai wote pale kukuwa na maji, watu wako na maji wote. Tukienda kwa hospitali zetu hazikuwa na dawa, zote tumeanza kuona dawa zetu kwa hospitali zimeanza kujaa. Pia madaktari zetu wote tumeona wako sawa. Tunasema Ndiiritu Muriithi na ongezee kukaa hivyo hivyo tu. Asanteni sana.